it is time for Kenyans, not Raila. Raila tulia. It is time for young people. Na plaga, that's the difference. Now we're going to call upon young people. We're going to call upon young people. Jusa hizi serikali imeamua, sisi tuko bottom, hawa wako up. Literally. Sisi tuko bottom, na Rais Ruto na watu wake wako up. Wame achieve bottom up. Raila Molo Dinga, I'm begging you as your small brother or young son, don't ever undermine again. You are a statesman, you are a freedom fighter, you are a liberator, you've given it your all. Wacha sasa tupambane na serikali ya Ruto. Wacha sasa, wanasemanga wisdom is to the old and strength is to the youth. Baba tulia. Mulipandisha mpaka mambo ya fuel, petroleum, kerosene, kila bei iko juu. Na ile imepelekwa juu, hata diesel iko na pesa kidogo kuliko pe kerosene, ni kwa sababu umeangalia ukaona huyu mahawa mwenye wanaitwa hustlers, mwenye umekuwa ukiita hustlers, ulikuwa unaenda makanisa unalia ukiwaambia vile utakuwa mwaminifu, vile utawachunga, vile utachunga mali zao, vile hata mambo ikikuwa aje utakuwa unasimama na wao. Ndio umenyonga, umewakunywa mpaka damu. Ruto, nikuulize, ni furaha unasikia ukisikia watoto wa wenyewe wameenda bila chakula? Ni furaha unasikia mkiwa na Regathi na brigade yako hapo? Ati hakuna mtu mnataka aambie watu ukweli? Ni kuambia ukweli ya Mungu. A time has come. Sisi wa Kenya tusimame kidete na wewe. Kwa nini? Ni kwa sababu hii kitu hauko unaambia watu hivyo. Although mimi sikukuchagua. Wenye walikuchagua hata saa hii wananyamaza, wanashindwa wataanza wapi, wamalizie wapi? Kwa sababu sisi wazimio tulikuwa tunaenda tunawaambia afadhali baba Raila Amolo Odinga. Dia tutupeleka Canaan, na dia hana tamaa ya kuiba pesa. Hana tamaa ya kuchukua pesa akiweka kwa mifuko ya wengine. Nyinyi watu wa UDM, watu wa Kenya kwisha, mlikuwa mnatukana kama watoto. Saa hii mmerambwa, mtarabwa na mrabike. Kwa hivyo sisi tunaambia Wakikuyu, tukiwa hapa Jakaranda, Uhuru Kenyatta alijaribu kumwambia, mukasema Raila Odinga ni mtu wa kitandawili. Uhuru Kenyatta akajaribu kuwaongelesha, mukakataa. Mukaona njia mzuri ni William Asamoei Ruto. Raila Odinga akasema from nursery paka university free education, mukakataa. Mukaamua mupigie mtu mwenye ataweka mtoto wako kwa nyumba. Kwa hivyo nyinyi wa Kikuyu, lipani school fees na muzilalamike. Watu wa Mount Kenya, muzilalamike. Mount Kenya, Mount Kenya ndio mmeleta shida. Mount Kenya, Wakikuyu, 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 mumetua Wakikuyu, Wakikuyu na Wananda. Hii maneno yenye inafanyika Kenya ilitabiriwa na baba Ondeto Malkio. Jaramogi Oginga Odinga before akufe alitabiri kuna uongozi inakuja Kenya yenye itakuwa uongozi ya kimabavu yenye itanyanyasa wa Kenya. Sasa mnaona. Asante sana Ruto, sababu umepata njia ya kuramba watu wa Central. William Ruto, mimi nakuambia bei ya fuel lita moja weka 1,000 ili wakina Wanjiku na Njeri wa kucomplain unawapungusia kadogo kadogo. Sisi Wajaluo tuko sawa. Wa Kenya, anza kuuza samba yako kidogo kidogo uame. Kama unaona Ruto anaongeza tax kila saa, ama kama unaona umechoka na serikali ya Ruto, ama sisi hatukukuambia upanue macho yako panu panu ukipiga kura. Hatukukuambia tulelea mukizunguka barabara, si uchawi ngengele ni maombi pangala, si uchawi ngengu ni maombi pangala. Sahi si maombi kangala ni uchawi.
kuleni ujeuri yenyu. Na ukiona unakulwa na njaa sana na ulipigia Ruto kula, enda kula mama yako. Asanteni.